Kama hujafa bado lazima uwe na matumaini kwa Bwana. It is time for you to stand as a Christian. Now ni muda mwafaka wewe kusimama kama Mkristo. Seek for the lost. Unataka utafute kile ambacho. Because there is joyful. Kwa sababu ni furaha sana. When we found the lost. Unapopata vilivyopotea. Hallelujah. Hallelujah. Baki yenu kwa Mungu. Katika maisha yetu. We must believe, we must know one thing. Tunataka tujue kitu kimoja. If God has done something into your life, kama Mungu amefanya vitu fulani katika maisha yako, God has done before one thing in your life, kama Mungu alishawahi kufanya kitu katika maisha yako, no matter the situation you are going to face, haijalishi unapitia changamoto gani, God is not going to get tired. Mungu hawezi akachoka. Hallelujah. Hallelujah. You just refer to what God has done. Wewe unatakiwa tu ukumbuke kile kitu ambacho alifanya. And if you refer to what God has done, God is going to do new thing into your life. Na ukishakumbuka kile kitu ambacho Mungu alishafanya, na Mungu ataenda kufanya kitu kingine katika maisha yako. When you are taken captive, unapokuwa umechukuliwa mateka, you cannot sing. Hauwezi ukaimba. You cannot have joy. Huwezi ukawa na furaha. Because you are taken as a slave. Kwa sababu umechukuliwa kama mtumwa. Now the people of Israel, wana watu wa Israeli, they said we cannot sing. Na wakasema hawawezi wakaimba. How can you ask us to sing God's song? Je, utatuambia tuimbe hizo nyimbo? In the strange land. Katika nchi ya ugenini. No, we want to be delivered. Kwanza Mungu atuokoe. We want to be delivered. Tunataka kwanza tuokolewe. You are taken in captivity this morning. Sisi tumechukuliwa mateka. I don't know in which captivity you are taken. Sijui wewe uko umechukuliwa mateka. Kuna vitu ambavyo huwezi ukafanya. Some things you cannot do. Vitu vingine huwezi ukavifanya. Because you are taken. Kwa sababu umechukuliwa. Your miracle will be like a dream. Kwa hiyo muujiza wako utakuwa kama ndoto. Your miracle will be like a dream. Muujiza wako utakuwa kama ndoto. You will be surprised. Utashangaa. And people will be surprised. Na watu pia watashangaa. Hallelujah. Unapopata kondoo aliyekuwa amepotea, it is a very big joy.